maji, hakika ya maji ni tahara yenye kutahirisha. Na mtume amesema tahurun, wanazuoni wakasema maji yako sampuli tatu. Pana tahurun na tahirun na najisun. Najisi ni maarufu, yajulikana ni maji najisi. Lakini maji yako tahurun na tahir. Wakati mwanachuoni ama kwenye kitabu kianzi kwa maji ni tahurun, yani ni maji ambao kwamba ni tahara yenyewe, kisha waweza kujitahirishia nayo. Mefahamu, ni tahara, kisha naweza kujitahirisha, maana yake naweza kuoga janaba, naweza kuondosha najisi, naweza kutawadhi nayo hivyo. Ukisikia maji ni tahirun, maana yake yenyewe yawezekana kuwa ni tahara, lakini huwezi kufanya nini? Huwezi kutawadhia nao. Kama tuliosema kwamba yataingia vitu, maji yameingia zaafarani mpaka yaitwa maji ya zaafarani, huwezi kutawadhi nao, lakini ni tahirun. Wanazuoni wengine wakasema, lakini maji haya sampuli mbili yana ikhtilafu katika matumizi. Yawezekana maji yakawa ni tahurun lakini huwezi kupikia. Yawezekana maji yakawa ni tahurun lakini waweza kufanya nini? Kupikia. Mfano tu, maji yameingia, yani hizi vitu vya kutengenezwa juices, hizi rangi za kutengenezwa juices hizi, umetia ndani ya maji, yale maji kwenye ndoo yakabadilika rangi. Waweza kupikia, huwezi kupikia? Siwezi kupikia. Ni tahir, lakini waweza kutawadhia? Huwezi kutawadhia. Tamam? Haya. Kula, maji ni kullataini. Yameingia najisi, lakini ile najisi haikubadilika. Haikubadilisha ile taamu ya maji, lakini umeona najisi hapa, choki imeingia ndani. Utaweza kupikia? Huwezi kupikia. Ya hata kambia, umecheka kwenye ile birika pale? La hawla wala quwwata illa billah. Pale nimeona jana kumeingia choo kabisa. Mbe, ah mama, haijabadilisha taamu. Huko kwenye kutawadha, shekhe. Hizo ni ahkamu za maana. Maana yake maji yawezekana kuwa tahuru lakini kupikia huwezi. Na yawezekana ikawa ni tahiru lakini waweza kupikia. Hii ni masala ya adha, masala ya adha. Kwa hivyo innal ma'a tahurun la yunajisuhu shay'un. Maji, hakika maji ni tahara. Maji haya la yunajisuhu shay'un, hayanajisishi na kitu chochote. Hadithi hii al-Imamu Ahmad amepokea na Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai. Na hapa amesema akhrajahu thalatha. Akhrajahu athalatha. Kama tulivyosema sema akhrajahu thalatha al-Imamu Abu Daud na al-Imam at-Tirmidhi na al-Imam an-Nasai. Na pia al-Imamu Ahmad amefanya nini? Ameipokea hadithi kama hii.